Foreign and Diaspora Affairs, all protocols observed. Tunasema kwetu mrembe, mrembe. Pima sadia. Ya kutosha panguza ni pesa hii kanisa na mambo mbaya mbaya sitaki kuniumia sisi yetu. Na katiba na marehemu datu. Tuligeuza kipengele. Akamaliza, enda, sisi tunasema direction. Amesema, hata tukitaka, sio rahisi kuangusha William Samoe, Ruto. Kwa hivyo sisi tufate yeye, kura yetu yote, Ruto, 2027. Na sisi tumekubaliana. Ile nataka kuwaomba, nyinyi watu wa Rift Valley, nyinyi watu wa Bomet, tuataka rais akija hapa, tuone tu mapenzi tupu. Mukionyesha dalili ingine yote, inaenda dunia mzima kwa hiyo dakika sekundi moja na mnaharibu jina ya Kenya. Mnanielewa? Tena mnafanya kazi yetu Western kuwa ngumu. Watasema kama atakikani kwao, bodo na kuja kutuambia maneno ya yake hapa. Sina mnatuelewa? Hiyo kitendo lifanyike ya kwanza na ya mwisho. Tumeelewana na hiyo? Hebu nione kwa mkono. Asante sana. Jambo la mwisho, mimi siya kwa mambo mengi. Sisi, wakati tulikuwa tunatafuta kura, Mudawadi alikuwa katika kinyanganyiro. Na Western yote ilikuwa tayari kupea yeye kura. Lakini alirudi akasema sisi tufate Dr. William Samoe Ruto. Alikuja na earthquake. Ilikuwa vigumu, lakini tulifata mambo yake na tukafuata William Samoe, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akafanya nini? Wakapita, si ndio? Sasa sisi tunajua William akimaliza miaka yake 10, tunaomba hata nyinyi mtuone, mtuangalie macho. Mnakubaliana na mimi? Mtatuangalia macho? Si macho hii, mtuweka na sisi tukue president. Na maana gani? Na tuko na mambo hapo kidogo kidogo. Kuna wengine hapo katika chama cha Kenya Kwanza wanaona sisi ANC ni kidogo, wanaanza kusema sisi ni watoto wa kambo. Kwa hiyo sisi tumeangalia, tunaongea na mheshimiwa Mudavadi, tunamwambia kama kweli wanaona sisi ni watoto wa kambo, waache tutafute namna ya kutuvaa shati moja, tukifika huko mbele, huko mbele watoto wakuwe kitu moja. Alafu tuone wao watatumia njia gani kutufukuza, namna gani? Mtatusaidia? Mungu abariki wote. Asante sana mheshimiwa Agoi.
watoto wa kambo watakuwa watoto wa nyumbani. Tunasema asante kwa kuja kutusaidia siku ya leo. Mnikubalie nimuite pia ule mrembo mheshimiwa Beatrice Adagala.